kuathirika na moto. Kama kawaida, ukisikia wasanii wametia kambi ndio hivi. Ila kusema kweli, nyie mnaosema mtaani maisha ni magumu ni huko. Sisi wenzenu tuna sufuria la nyama hapa. Hapa vinarekebishwa vitu, hapo unaona hoho, karoti nini. Tunaye hapa Jovi. The master engineer. Yeah, electric engineering. Yaani wale watu mnaosoma chuoni si masuala ya electric engineering, muulize yule nani, yule wa BSS nani yule, J master. Yule kasoma electric engineering mpaka nje, lakini kaishia BSS kwa sababu gani? Mafundi wapo wa namna hii, yani wapo kabisa, yani naturally gifted. Vice president wa Desota Films Company. Unaona mambo sasa. Kwa hiyo tupo kwenye mapishi. Kwa kampuni nzima iko hapo, kuanzia mkurugenzi, msaidizi wake, director wake. Yeah, of course. Wa nani wa meme. Vice. Kwa sababu mtoto wa kike, mtoto hapo kule unaona kule hapo. Lakini sisi ndio tunajishughulisha watoto wa kiume kwa sababu mara hii kambi imepata mkosi. Wao kuhusu watoto wa kike hapa tudai. Mara huyu sio ana vidonda vya tumbo. Awali ugali, lakini leo wote watakula hapa. Subirini muone. Kwa hiyo ndo tupo tunahangaika, moto bado unatugomea gomea. Lakini kwa sababu naamini director kashafika, mambo yatakuwa sawa. Dai, hewa nzuri, kivuri kimoja super yani. Ah, sasa maembe ya huku ndo yale maembe ya kukata sasa. Juma anafanya nini? Watu wanaweza kuwa control.